Majina naitwa Jane Jerry. Mimi ni mkulima wa ng'ombe za maziwa. Chakula mzuri ni ile chakula iko na madini yote yenye inaweka mwili nguvu na kinga kutoka kwa magonjwa. Napenda hii kazi ya ukulima wa ng'ombe ya maziwa kwa sababu inasaidia jamii yenye wako karibu na mimi, kwa sababu maziwa inakuanga na madini nyingi sana, inasaidia watoto wadogo na hata watu wazima, na it's affordable.